ikiwa hivi. Chukua ikiwa straight. Wewe simama. Eh, na chukua pia watu. Na kitu. Wote wanaenda baba mlango na kuchukua mama. Ufananisho na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pindukia mwenzako na umsalimie na umkubalie na umchekeshe. Chekeza mwenzako. Chekeza mwenzako. Sapi. Ambayo inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii kanisa ni kanisa ambalo liko na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wagonjwa wanapoingia mahali hapa wanaponywa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiingia mahali hapa ukiwa una kazi, Mungu anakupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiingia mahali hapa ukiwa unakunywa pombe, Mungu anaondoa kiu ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa tusomewe katika Ezekieli 37. Kuanzia moja tukiendelea mbele kidogo. Mwenye ako na Biblia ya Kiswahili asome. Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Akaniweka chini katikati ya bonde. Akaniweka chini katikati ya bonde. Nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama. Palikuwa mifupa mingi katikati ya ule uwanda. Nayo tazama. Ilikuwa mikavu sana. Akaniambia mwanadamu. Je. Mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu. Hey, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena. Toa unabii juu ya mifupa hii. Uiambie. Enyi mifupa mikavu. Nisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya. Tazama. Nitatia pumzi ndani yenu. Nanyi mtaishi. Nami nitatia mifupa juu yenu. Nami nitaleta nyama iwe juu yenu. Na kuwafunika ngozi. Na kuwatia pumzi ndani yenu. Nanyi mtaishi. Nami mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama alivyo niamuru. Hata nilipokuwa nikitoa unabii. Palikuwa mshindo mkuu. Natazama. Tetemeko la inchi. Ile mifupa ikasongeana. Mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama kule. Kumbe kulikuwa mishipa juu yake. Nyama ikatokea juu yake. Nyama ikatokea juu yake. Ngozi ikafunika juu yake. Lakini haikuwa na pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia. Tabiri uambie upepo. Tabiri uambie upepo. Mwanadamu. Ukawaambia upepo. Bwana Mungu asema hivi. Njoo. Kutoka pande za upepo ine. Hey, pumzi. Ukawapuzie hawa walio uawa. Wakaishi. Wakasimama kwa miguu yao. Jesi kubwa mno. Kisha akaniambia. Mwanadamu. Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama wao sema.
Tazama wao usema. Mifupa yetu imekauka. Mifupa yetu imekauka. Matumaini yetu yamepotea. Yametupotelea mbali sana kabisa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Ezekia alipopitishwa katika lile bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu, sauti la Mungu likamjia, likamwambia, tambili kuhusu ile mifupa na itakuwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa wewe mpendo ambao uko mahali hapa, usimame katika kiti chako na uangalie ile sida ambayo iko katika nyumba yako. Ile sida ambayo inakukumba mahali popote pale ambapo unapitia, uitambilie na litakuwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ataibadilisha iwe kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba usimame. Anatoa magonjwa.